Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amani na iwe kwako. Na kukaribisha katika channel hii ya Kairos TV Elimika, ambayo ni madhabahu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na masuala mbalimbali ya uhusuyo jamii, ndoa, familia na malezi. Mafundisho kupitia channel hii yatakusaidia kuimarisha afya yako ya akili, mwili na roho. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunasoma haya katika Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Karibu sana. Kuwa mzee wa kanisa ni zaidi ya kukusanya na kuhesabu sadaka, ni zaidi ya kuhesabu washarika, ni zaidi ya kuvaa vijoho au visubao. Kwa hiyo tunapozungumzia nafasi na wajibu wa mzee wa kanisa, ni muhimu kwanza kufahamu maana yake. Sasa tuangalie maana ya mzee wa kanisa kibiblia. Katika Agano Jipya, neno mzee linatokana na neno la Kiyunani presbyter lenye maana ya mwangalizi. Wazee hawa walikuwa wenye ukomavu, walikuwa wenye busara na uzoefu. Watu hawa walichaguliwa kutokana na sifa maalum na walikuwa na majukumu mbalimbali yafuatayo. Kwanza, walikuwa na jukumu la uongozi na usimamizi, kuongoza na kusimamia shughuli za kanisa, wakihakikisha utaratibu unafuatwa na kanisa linaendelea kukua kiroho. Mfano, Paulo na Barnaba waliweka wazee katika kila kanisa, kama tunavyosoma Matendo ya Mitume sura 14 mstari wa 23. Biblia inasema, na walipokwisha kuwachagua wazee katika kila kanisa na kuomba na kufunga, wakawakabidhi kwa Bwana waliyemwamini. Na jukumu la pili ni kufundisha. Walikuwa na jukumu la kufundisha neno la Mungu na kuimarisha imani ya waumini, kama tunavyosoma katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Jukumu la tatu ambalo walikuwa nalo ni kulinda kanisa. Kulinda kanisa. Wazee walitakiwa kulinda kundi la Mungu dhidi ya mafundisho ya uongo na maadili mabaya. Tunaposoma Matendo sura ya 20 mstari wa 28 hadi 30, Paulo anawaonya wazee wa Efeso kuhusu hatari ya mbwa mwitu watakaoingia katikati yao. Hapa anazungumzia walimu wa uongo. Jukumu la 4 ni maombi na uangalizi wa kiroho, kama tunavyosoma katika Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 14. Waumini wenye magonjwa walitakiwa kuwaita wazee wa kanisa ili wawaombee na kuwapaka mafuta ya mizeituni. Kuwapaka mafuta ilikuwa ni alama ya nguvu ya Mungu ya uponyaji. Anayetenda tendo la uponyaji ni Mungu na sio mafuta. Kwa ujumla, kibiblia, wazee wa kanisa walikuwa na wajibu wa kichungaji na uongozi wa kiroho. Walikuwa waangalizi na wasimamizi wa kanisa. Sehemu inayofuata tutajifunza maana ya mzee wa kanisa kijamii na kijadi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.